Niendeleeni, siendelee. Sasa, hii story ndio tuendelee. Hii story ndio tuendelee, sindio? Nataka ni introduce the moja ni mfly kama nyinyi. The moja msupu. Amesoma. Kwa hivyo lazima usome, sindio? Alafu, amekua, ame maintain virginity yake mpaka marriage. Kwa hivyo, make sure, umefanya nini? Ume maintain mpaka nini? Usikubali kudanganywa na mavijana, sindio? Wapi kelele ya Saumu? Anaweza. Ni mrembo si mrembo. Hi girls. Ninakaa vizuri.